Salaam. Dar es Salaam. Dar es Salaam. Naomba unipe walau dakika mbili nizungumze na wewe Mwajuma. Sitaki kuchezea shombo. Nikaambulia kichifuchifu. Nyama nyingi kaitapika bure kwa hili. Mwajuma. Shombo kutapika. Kina mbunu wa mambo wewe. Bwana kiukweli mimi nachokijua kwa hapa kuruti yetu hapa. Hana mwanamke yote na wala hana mpango na mtu yeyote. We, hapo hapo sasa. Sasa kama hamna anayemtaka wala hategemei kuwa na yoyote, mimi udugu wako ndo namtaka na wewe ndo utakayenisaidia kumpata. Unasemaje? Kidaba Mr. Kamba kijinga ujue. Hebu kuwa serious mambo yako ujue. Unaguna nini? Unataka wewe udugu. Ah we, masubu tu yako. Nikutakia wewe mimi. Sikujui. Wewe kidawa, naomba uniache. Mimi nitalifanyia kazi afu pia nitakupa jibu, sawa? Udugu! Una akili wewe. Moza, unajua kama ungenikubalia mimi, sasa hivi wala usingepata taabu. Ningekupa matunzo walau ile robo ya uzima kuliko alichokufanyia kijiba. Au wapi? Wewe ungefanya? Hapa kila siku ukija, unajua ni kwa cha kushiba. Alikuwa tunajua fika ubora maraji yako. Hasa pale unapata msiriko kutoka kwa wazamini. Ah! Kumbe ndo mnakunitangazia katika kimgawa chenu wewe na mabwana zako eh? Kumbe hapa siku hizi ukinunuliwa kitu unaweza ukasimuliwa makubwa hapa. Ah, na kwa dunia hii ilivyobadilika. Ah, sawa. Amna mtemba, mimi sikuwa na maana hiyo. Sema tatizo lako mtemba. Wewe unapenda useme wenzio tu, lakini wewe usisemwe. He. Hivi unadhani mimi na flow ninavyomsema kijiba? Yale yote alokufanyia kijiba, mabaya kila kitu. Yaani bado unamkingia kifua tu. Kweli wewe hiyo ni jinsia yako. Tena ndo jinsia yako kabisa. So wengine. Ushamaliza? Yote. Sasa nisikie. Naomba ufanye majukumu ya miguu yako. Maana unajua chochote kuhusiana na kijiba. Sawa bwana. Unapotaka kufanya lolote fanya, lakini mimi moyoni kwangu. Nenda huko. Baba, namba imetoka kaka. Hey. Nakwambia mtoto kanifuata mwenyewe. Oh. Mtata, ni mwizo na mtaka mjuvi, na mwelewa atali na kuambia, sijui ni some boy, sijui ni ulezaki kona leo ndugi yangu wa pakaisha. Hatandewa. Bwana sikiliza. Yani hapa unamzungumzia yule mwenye mato, au unamzungumzia nani? Yani, nacho nani? Mwajuma. Ah, so Mwajuma kaka kidawa. No. Toto kaisha tena yule. Ndugu yangu. Mimi namtaka Mwajuma, sikufiche ndugu yangu ni mtoto namtaka kidambu dambu. Unajua mtoto mkali bwana, tuache masiara mtata. Ndio, sikufiche kaka yule mtoto namtaka kidambu dambu. Yaani ananifanyia niumwe. Namtaka kidambu dambu kaka. Nisema sio kesi. Nitatumia kama daraja ili nifike sehemu husika ndugu yangu. Daraja tena? Eh. Yaani unamaanisha nini? Utanielewa tu sijali. Haya ila mzee mwenzangu, fanya unavyoweza wewe. Mimi natakiwa aishe. Yule baba aishe. Sikataka mwenyewe. Kwa hiyo ukajielezea. Ha? Kama hizo kila kitu nakwambia kazi kwako mzee mwenzangu hapo. Ah, ataniua. Wewe kufa haufi. Ile cha mtu utakiona. Karaga vivo. Ehe. Haya. Thank you.
Bwana Shombo. Zeni kuli mboja. Wewe unasemaje? Alafu wewe nani kakwambia mimi najua iko kiruga mnachozungumza nyinyi? Alafu unasema bwana Shombo nini maana yake? Au ndio aina ya ubunifu wa matusi yenu mapya? Maana nawajueni sana nyinyi wanawake wa kijiji hiki. Mnapenda kutukana kuliko watoto wa kiume. Hivi wewe mjuvi. Kinachokufanya uweweseke na ili neno shombo ni nini? Kinachokufanya aswa unaweweseka nini? Ili shombo ni salamu yetu sisi Busaunasi. Kwa wanaume wote mnotokea huko da. Yaani namaanisha mnaoishi huko Dar es Salaam. Haya, niambie tu si limekalia upande gani mpaka wewe ukafikia hatua kuikashifu jinsia yetu ambayo ni muhimu kwako na babako mzazi. Wewe binti pole. Yaani umenitusi mimi unaona itoshi, si ndio? Kwa hiyo unataka kuhamishia hizo ndani zako kwa babangu. Naona kuna kitu unanitafuta. Na sio kingine, unaitafuta hasira yangu wapi ilipojificha? Nitakuoneshea. Una hasira eh? Una hasira sana. Sasa hiyo hasira yako hiyo. Si unajua babako mzazi mimi nimemtusi. Ianzie kwa mama yako baada ya kuianza kwangu. Sababu mimi sina sababu ya kumtukana baba yako. Aje nikosea kitu chochote maskini. Ila nitaka ni kuonyeshe umuhimu wa jinsia yetu. Maana sisi ndo tunafanya nyimwe kama watoto wadogo tunapojificha kwenye kile chumba. Alafu nina hasira. Kunya boga. Sawa. Alafu ana matusi kama nini? Anatukana yule. Angalie. Mwanangu, nafikiri muda sasa umefika wa kumkabidhi mwenyewe biashara ili kuhakikisha usalama wa kiumbe chako. Ukishughulisha kiuno chako na mgongo ni hatari kwa afya yako na kiumbe ulichokibeba. Nimekuelewa sana mamangu. Ile ugumu kwa kutekelezaji. Wewe na mwanao kijiba ndio sababu nimepitia haya mimi na mamangu. Moza mwanangu. Sikuja kwa ubaya. Nimekuja ili ujue ni kiasi gani la kufuatilia wewe na hicho kiumbe ulichokibeba. Maana ndio kitakuwa kiwazo changu baada ya mwanangu kupotea. Ah, kidawa. Nimeitika wito. Unasemaje? Au hujapata ujumbe wangu? Ujumbe kutoka kwa nani? Kwa mtata. Tata mimi tunazungumza vitu vingine tu. Hajaniambia kitu chochote kinachotoka kwako. Kweli? Ah, sure. Ila sio swala. Kama hajakwambia kitu, acha tu nikufikishie mwenyewe. Ah, okay. Niambie. Unajua mjuzi. Wewe ni mwanaume mzuri sana. Kidawa bwana. Acha mambo yako bwana. Moyo wangu unahisia kali sana za mapenzi juu yako.
Kwa hivyo kwa nimbo na nipenda. Sina nizaidia ilo nina nafenda. Kidawa. Nisi ndo gusa unasa. Wajua nimepata taarifa zenu. Ni fununu tu. Hazina ukweli kabisa. Ni kiss basi. Wapi? Mimi nataka hapa. Sio hapa. Ofkeo. Niko nakutania tu. Haya, ni kiss. Salama. Dar es Salaam. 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 Dar es Salaam.